anaitwa Jobo Selu. Back in the village. Wewe ndio huyo back left. Leo nimekuonyesha kijiji mzima. It's a whole vibe. It's a whole vibe. Nakula ugali wa wimbi. I'm going to go to the house. Mama unafanya kazi gani? Hebu ambia watu unafanya kazi gani. Mimi ni mkulima. Mkulima mkubwa mdogo? Mkubwa ile kabisa. Unauzia watu nini? Nauzia watu kuku na mahindi. Kuna njugu. Kuna njugu pia iko na ndizi. Kuna ndizi. Ndizi kuna hapo nyuma. Tumebeba kwa wingi. Njugu pia tumebeba gunia moja. Hebu ambie kitu about mimi. Oh, Dan ni kijana yangu. Ni kijana mwenye hard working. Kabisa. Hard working kabisa. Amejua vitu nyingi sana. Unasema vitu poa poa kozi kwa kamera ama. Hebu sema moja mbaya about mimi. Ni nini upendagi about mimi? Kutwist maneno. Wewe jiibiwe nyamaza wewe. Jana na kazo maneno sana. Lakini ni poa. Naonanga mpeleka hivi anakupeleka hivi. Enda hivi yeye na kupeleka hivi lakini atakanga ujanja. Nataka tu weke maneno straight. Maneno straight. Weka uongo na kuacha hapo. Hiyo ni mupia. So guys, nimebeba mama hapa. Tumetoka ku machongo inatoa machozi. I think inataka usingizi. Jalala sijui siku ngapi. Yeah, so nimetoa madhe kwa nilimpeleka kwao. Nimemtoa kwao na mpeleka kwake. Alafu mimi niende kwangu. Ati wapi? Kwangu kwa bwana yangu. So, kwa boyfriend na. Kwa boyfriend. Sasa by the way, nilitengenezea mamu nyumba but bado haijaisha. Ni nini imebaki mamu? Imebaki finishing na stima. Ndioisha kabisa. Yeah, hiyo tutamaliza. Na nitakuletea funny champion. Yeah, before hii mwaka ishe mamu, nitakuletea funny champion. Vile tu niko watoto wangu pia wananipeleka mbio, vile tu watoto wako wanakupeleka mbio. Lakini hii mwaka itaisha. Sasa aki inaweza shukuru sana. Hiyo nyumba yangu nataka iishe hata kama marafiki yako kuji. Apate kama nyumba ingine smart sana. Yeah. Na naona kumbe Dan pia wako kwa hii nyumba ama kwa hii mbeji yao, hii nyumba yao ni smart kabisa. Lakini si unajua mimi vitu zangu mimi sishindanangi na mtu, nafanyanga vile nataka. Sishindani na watu wengine wa kijiji. Mimi nafanya vile wewe unataka ikufurahishe. Na lazima utafurahi. Sasa wewe nipe time turudi hapa Nairobi tugonge gonge watu. Sasa hii hakuna shida. JB hapa atansaidia kugonga gonga watu. Tupate pesa. Mpaka pesa ingiane tumalize nyumba ya madhe. Nyumba iishe. Si ndio? Mama furahi. Nataka iishe kabla hii mwake. Ikuwe smart. Najua mama amenisaidia sana by the way. Mama alinisindikizaga mpaka
nini university nikijoin. Mm. Unakumbuka hiyo siku mamu? Yeah. Nakumbuka kabisa. Yeah. So guys, nataka kurelease mamu, mina kai, macho zangu ni red sana. Naka mtu wamvuta bangi. Kwa hendu uchukue nini mahindi nyumbani. Oh, nichukue mahindi. So nitaacha hii gari hapa kwa sababu nikiingiza huko. Uende kule town. Yeah. Watu wa town pia wajue wewe umetoka mashamba. Na by the way nguo yako ni smart mam, siko nimekuambia. Drip ni clean. Yeah, umepiga lumbu tuku. Nguo yangu ni smart. Hiyo kitenge inafaa nitafutie zingine. Kaleo luku, lumbu tuku, tuku tunaita lumbu tuku, sema lumbu tuku. Lumbu tuku. Ndio watu wa yani, mashamba. Hiyo ni kitenge chake, kitengo chake. Oh. Watu wamevaa kitenge wanaishi kitengela. Oh. Kama mimi naishi kitengela. Ah. So umeshakuja kwangu? Kabisa. Lakini hujakuja kwenye naishi sasa hivi. Nilikuja tu kwa ile nyumba ile ya kwanza ile. Eh. Bado pale ulikuwa kwa karumu kengine kadogo ile. Eh. Sasa hivi sijui huko kwa karumu gani. Mama ulikuja nikiishi kwa bed sita. Kaka bed kadogo. Nyumba iko na chok hapo. Mmoja tu. Ile ilikuwa room moja. Hiyo ni kitambo. Kitambo kabisa. Ilikuwa 20. Ilikuwa 2017. Oi. Ai, na sasa hivi unafaa ukuje basi tena. Sasa hivi tunaishi nyumba kubwa. Wakati tunaenda kutafutia Juliet viatu. Oh. Ilikuwa 2017. Sasa basi unafaa. Sasa mama. Unafaa utembee tena. Sasa hivi tunaishi kwa nyumba kubwa. Mungu anatubariki polepole. Hata nyumba yako nataka ikue kama yangu. Sasa ni yangu ndo yangu mimi nalipa rent lakini yako ni yako. Mm. Tuiweke viti. Tu hiyo stima unaona ndio hiyo post guys tulishaweka post hapo. Sasa tunataka tuweke stima. Alafu ulisema unataka kuwachingi channel gani? Channel yangu ni Citizen ya. Citizen. Alafu kuna Tumbili TV by the way mama. Hata Tumbili ya mtakuwa na. Natamani sana kuona hiyo Tumbili ya hiyo TV. Ujai watch Tumbili TV? Sijai hata sina smartphone. Hiyo sasa ndio inatoaga hizo pesa. Smartphone ya sina. Ah, nitakuletea smartphone. Unajua unakuwaga umeji nini sana nitakuletea smartphone but nakuja na kagarama ya internet nitakuletea I think nipe mwezi moja tunyonge nyonge watu hapo town watu town sasa umsinyonge sana kufe hatunyongagi kufe naacha bado wanakuwa na pumzi kidogo wanapumua ndio tuanyonge tena kesho unajua kimnyonga leo arudi atafute tena kesho utamkosa sasa unamnyonga tu mara moja anaachia nafasi tena ya kutembea All right sasa mam tangalio maneno ya simu nipe mwezi moja alafu na hiyo viti na hii mwaka itaisha itaisha ni vile niko na vitu mingi so unajua watoto wangu ni wengi hiyo nyumba pia hii iwezi fika December hata tutakunywa hapo chai December tutakunywa hapo chai ndio tutakuja hapo Christmas tutakuja na JB sikuku na bibi yake haya sawa mam wacha sisi tufike Kisumu sinaenda kuleta maiti bado tunaingia nyumbani tunaingia tu haraka haraka tu nikuweka tu mahindi alafu mna unarudi Oselo.